Nazungumzia nafasi ya utabiri au nafasi ya mtu kukuambia jana ulitenda jambo hili, jana ulifanya kitu hichi, mwezi uliopita jambo fulani lilitokea, au kesho kuna kitu fulani kinatokea. Hii ndio nafasi ambayo kwa sasa hivi kwa upande wa adui anapotaka kumkamata mtu amekuwa akiitumia sana. Sasa sitafsiri kwamba au usitafsiri kwamba namaanisha yeyote anayesema hivyo ni mtumishi wa shetani, ila namaanisha hii nafasi kwa sehemu kubwa sana wale wa upande wa shetani, upande wa mashetani, upande wa Lucifer, upande wa giza, ndiyo nafasi ambayo ni rahisi sana kujitambulisha kwa mtu aliyeamua kumvuna awe wa shetani. Kwa sababu tazama vinavyoendelea, utaona mtu akiambiwa anaye kuloga ni mtu fulani, au juzi uligombana na jirani fulani, kikatokea kitu fulani, ulikuwa umevaa nguo fulani, basi kwa sababu lile tukio kweli analoambiwa lilitokea, hicho kitu kweli kilitokea, basi anaamini yule anayemwambia ndiyo mtumishi wa Mungu kweli. Sasa nimelenga leo kwa sehemu kukujulisha wewe ambaye either hadi hivi ninavyoongea umekamatwa na roho za mashetani kwa njia hiyo, nipate kukupa mwanga ili roho akikusaidia pate kuchomoka mahali ambapo ulipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, kabla sijaenda mbele sana, naomba fungua maandiko matakatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia takatifu, kitabu cha Matendo ya Mitume. Nimetanguliza mwanzo, kama una nafasi ya utulivu uwe na Biblia. Mambo haya kuyaelewa unapokuwa na neno la Mungu linakuwa rahisi zaidi, tofauti na ukiwa haupo na Biblia. Ukiwa na Biblia, yani neno la ufalme, neno la Mungu, litakupa mwanga zaidi wa kuelewa ninachokisema. Sasa basi, ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na kuanzia ule mstari wake wa 16. Andiko matakatifu yanasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Asante Roho Mtakatifu. Sikiliza maandiko yanavyosema. Maandiko yanasema huu mstari wa 16 kabla sijaingia wa 17, naurudia ili uelewe, nataka upate point. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi. Pepo wa uaguzi yuko ndani ya kijakazi. Kijakazi imetumika lugha ya kumtambulisha mtu anayefanya kazi tu kwa mabosi fulani. Tutumie lugha ya sasa hivi, house girl au house boy. Kwa hiyo Biblia inasema ni kijakazi, huu mstari wa 17. Lakini kijakazi huyu Biblia inasema aliyekuwa na pepo wa uaguzi.
pepo wa uaguzi. Pepo wa uaguzi. Tunaanza kujifunza kumbe kuna pepo wa uaguzi. Ni pepo anaagua, lakini haagui nje ya mtu. Anakuwa ndani ya mtu, na anapokuwa ndani ya mtu, kile anachokifanya, anaonekana yule mtu ndio anakifanya. Ropo korabanda rapasha tapa. Kama hivi unavyoniona sasa hivi, hapa nilipo nina Roho Mtakatifu, yuko ndani yangu. Atakayoyafanya na anayoyafanya, inaonekana mimi ninayafanya. Katika ulimwengu huu wa kiimani, hapa tunaona kuna kijakazi, lakini kijakazi ana pepo wa uaguzi. Ana pepo wa uaguzi. Ukisoma tafsiri zingine za Kiswahili cha kisasa, utaona ana pepo wa utambuzi. Pepo wa utambuzi. Ni pepo ambaye yuko ndani ya kijakazi, lakini huyu pepo anayatambua mambo. Anatambua anapokuja mtu mbele yake, anatambua yale mambo anayoyatenda huyu mtu. Anatambua juzi huyu mtu alikuwa anafanya jambo gani. Anatambua juzi huyu mtu alikuwa anaumwa nini. Huyu mtu alifiwa. Huyu mtu alikuwa na mpenzi. Huyu mtu alikuwa na hali mbaya ya kiuchumi. Huyu mtu alikuwa na pesa nyingi. Huyu mtu alikuwa ana aina fulani ya maisha. Ni pepo, lakini yuko ndani ya mtu. Na anapokuwa ndani ya mtu, anayatambua mambo yaliyo katika maisha ya mtu. Na hapa imetumika lugha anaitwa pepo wa utambuzi. Lakini maandiko yanatuambia yuko ndani ya kijakazi, pepo wa utambuzi. Kumbe kuna pepo wa utambuzi, anaweza akawa ndani ya mtu, na anapokuwa ndani ya mtu anaanza kutumika kuyatafsiri mambo kwa watu. Anayaona mambo kwa watu. Anaona wewe kesho kutwa kuna jambo fulani litatokea. Anaona wiki iliyopita, mwaka uliopita, miaka kadhaa iliyopita, wewe ulikuwa na aina ya maisha ya design hii. Na kwa sasa hivi watu bila kujua wamekuwa wakiambiwa shida zao. Na kwa kuambiwa kwao shida zao, imewapa kutambua wao katika fahamu zao, kwa kuwa huyu amelijua hili, basi huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Ribo saka riba kasete ribo koraba shana riko koraba satapa. Nataka nikwambie, mtu kukwambia shida zako, mtu kukwambia maisha yako, mtu kukwambia jambo ambalo kweli limetokea katika maisha yako, bado haithibitishi kwamba yeye anamtumikia Mungu mkuu, Mungu wa pekee wa Bwana Yesu. Haithibitishi kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Lakini katika kutokuthibitisha kwa hilo, haimaanishi kila anayekwambia basi ni mtumishi wa shetani. Namaanisha wapo watumishi wa Mungu wa kweli ambao wanaweza kukwambia jambo hilo, na ndani yao akawa hayupo pepo wa utambuzi, bali kuna Roho wa Mungu aonaye zaidi ya pepo wa utambuzi. Roho wa Mungu anayatambua mambo zaidi ya pepo wa utambuzi. Anakuwa yuko ndani yake. Lakini namna moja hapo ya kutambua, anayetumiwa na Roho anakuwa haishii kufanya kazi yake kwa kuambia watu tu kitu either cha mbele au cha nyuma. Yuko anafanya hivyo, lakini msisitizo wake mkubwa ni mtu apatane na Yesu Kristo. Maana aliye wa Mungu kweli ana Roho
mtakatifu kweli. Amepewa kazi kubwa ya kuwapatanisha wanadamu na Mungu Baba kwa njia ya Yesu Kristo. Kuambiwa hivyo bila kuambiwa Yesu ni nani katika maisha yako, Yesu ni nani na alikuja kufanya nini kwenye maisha yako, kuna kuwa bado hakukuletei matokeo ambayo Mungu ameyakusudia. Naomba nieleweke. Siko hapa kusema wanaotabiri na kuongea habari wote ni watumishi wa shetani. Lakini nipo hapa kukuambia kwamba kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi shetani anatumia sana nafasi hiyo, ili anapokuwa na huyo pepo wa utambuzi akikwambia habari zako, umuamini yeye ni wa Mungu, na kinachofuata chote atakachokuambia kwa kuwa umeamini ni wa Mungu, utakubali kwa sababu umeona kabisa alichokuambia ni kweli kilitokea, au ni kweli ndicho kinachoendelea.